Karibu Tabora. Karibu Urambo. Kufuatia maamuzi ya busara ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwekeza imani kwa wakandarasi na mafundi wazawa, sasa uamuzi huo umeanza kuleta matokeo chanya baada ya kusimamiwa ipasavyo. Nyuma ya mabilioni ya fedha za tozo ya miamala ya simu yaliyosambazwa kote nchini Tanzania, vijana kwa wazee, wanawake na wanaume, mafundi wazawa wamenufaika kwa kupata ajira na hivyo kuchechemua uchumi binafsi na vijiji husika miradi inapofanyika. Yuzeli Christopher Masola ni mmoja wa mafundi wazawa walionufaika na kandarasi za ujenzi wa vituo vya afya wilayani Urambo, pesa iliyomsaidia kujenga nyumba ya kuishi. Nimejenga jengo la maabara pamoja na minara ya matenki katika kituo cha afya cha Vumilia. Mimi ni fundi. Naishukuru serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuamini mafundi wa vijijini wazawa. Tumejenga na tumenufaika na pesa hizo kwa 95%. Kwa hiyo mimi kama fundi nimenufaika kwa pesa hizo, na pia kutokana na pesa hizo nimefanikiwa kuanzisha ujenzi wa nyumba ya kwangu binafsi. Hapo zamani ilikuwa mafundi sisi wa vijijini kupata kazi ilikuwa ni ngumu sana, lakini kwa sasa tunashukuru sana kwa kuaminiwa, mpaka sasa hivi tunapata kazi kwa urahisi zaidi. Maana ukiangalia majengo tuliojenga sisi mafundi ambao tulikuwa tuaminiki enzi za nyuma, lakini sasa hivi yanaonekana kabisa yako bora zaidi ya mafundi wale walio kutoka mjini. Vijana wa kata ya Vumilia wamepata ajira, na mafundi hao unaona wamejenga haya majengo ni 70% wametoka katani kwangu, na hususan kijiji cha Vumilia na Motomoto ambao ni neighbor na kituo cha afya. Kwa hiyo ni faida kubwa ambayo tunaenda kuipata na ambao tayari vijana wameipata na mafundi wengine na ambao wenye umri mkubwa na si vijana nao pia wameshiriki, hususan na wananchi kuchangia nguvu zao kwa namna moja au nyingine kujitolea hapa. Mwisho kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ametuwezesha hili jengo. Ni hela ya tozo, lakini ni mradi ambao unaenda kukamilika kwa 1,500,000, ambao tayari 1,250,000 tayari zimekamilisha majengo matatu. Kuna OPD na maabara na insulator ambao ipo upande wa mashariki kule, lakini tuna mpango tena endapo mpango kishafunguka na hela navyosikia zinavyojua zimeshakuja zipo 1,250,000 tena kukamilisha 1,500,000 kuendelea na majengo mengine. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwishoni mwa mwaka jana 2021, serikali ilitangaza neema ya ujenzi wa vituo vya afya 207 katika tarafa ambazo hazijawahi kuwa na vituo vya afya kupitia fedha za tozo za miamala ya simu, na Urambo ni miongoni mwa halmashauri zilizopata mabilioni hayo. Kuzungumzia miradi ya afya, sisi katika mwaka huu tumepata miradi mingi, lakini kubwa zaidi ni mradi wa kituo cha afya Songa Mbele, lakini tumepata mradi wa kituo cha afya Vumilia na mradi wa kituo cha afya Konda Moyo. Miradi yote mitatu ni takriban ₺1,200,000 hivi. Songa Mbele tumekamilisha, na Vumilia tulipata awamu ya kwanza ₺1,250,000, juzi tumepata tena ₺1,250,000, na sasa hivi ujenzi bado unaendelea, na ni kati ya miradi ambayo tutaenda kufungua katika kipindi hiki cha mbio za mwenge. Wana Urambo tunasema asante mama, na tunakuahidi kwa moyo dhati kwamba tumejiandaa na tuko tayari kuhesabiwa. Kwa majina naitwa Neema Soelea, ni mkazi wa Usoke. Niko tayari kuhesabiwa. Ujanja ni kusensabika.